Tatizo la muziki wa Burundi kushindwa kufika kimataifa, licha ya kuwa na kolabo kubwa, linaweza kuwa na sababu kadhaa zinazochangia. Hebu tuzichambue moja baada ya nyingine. Moja, wasanii kuridhika na soko la ndani. Hii ni hoja inayoweza kuwa na ukweli kwa kiasi fulani. Wasanii wengi wa Burundi wanafanikiwa kupata umaarufu mkubwa ndani ya nchi yao na sehemu za jirani kama Rwanda, Kongo na Tanzania. Tatizo ni kwamba wanapofanikisha hilo, wengi wanaridhika na hawafanyi juhudi za kusukuma muziki wao zaidi ili ufike kwenye viwango vya kimataifa. 2, kukosa uwekezaji wa kutosha. Muziki ni biashara, na kufanikisha hiti ya kimataifa kunahitaji uwekezaji mkubwa. Nchi kama Nigeria, Tanzania na Afrika Kusini zina wasanii wanaowekeza sana katika ubora wa video, masoko, marketing na mahusiano ya kimataifa, networking. Burundi bado haijawa na mfumo wa kusaidia wasanii kuwekeza kwa kiwango hicho, jambo linalofanya muziki wake ushindwe kupenya kimataifa. 3, kukosekana kwa muziki wa kibiashara na ushindani mkubwa. Kwa miaka ya hivi karibuni, muziki wa Afrika Mashariki unazidi kuwa na ushindani mkubwa, huku Afrobeat ikitawala sana Afrika na nje ya bara. Muziki wa Burundi mara nyingi unabaki ndani ya midundo ya Kinyarwanda, Kirundi au mchanganyiko wa zouk na rumba. Bila kubadilika na kuendana na ladha ya soko, inakuwa vigumu kuvutia wasikilizaji wa kimataifa. 4, Google SEO na utambulisho wa kidijitali. Hili pia linaweza kuwa sehemu ya tatizo. Kwa mfano, ikiwa Google bado haijawa na data nyingi kuhusu Burundi katika muziki, inamaanisha kuwa algorithms za mitandao hazisukumi sana nyimbo za wasanii wa Burundi. Hii inasababisha nyimbo zao kutoonekana sana kwenye majukwaa makubwa kama YouTube, Spotify, Apple Music na hata kwenye chati za kimataifa. 5, ukosefu wa wadau wenye nguvu. Managers, promoters, labels. Katika nchi nyingine, wasanii wakubwa hufanikiwa kutokana na kuwa na manager wenye mtandao mkubwa, labels zinazowekeza kwao na promoters wanaowatambulisha kwenye soko la kimataifa. Burundi haina record labels zenye nguvu kama Wasafi Tanzania au Mavin Records Nigeria. Hii inafanya hata zile kolabo kubwa walizopata wasanii wa Burundi kutozaa matunda makubwa kwa sababu hakuna msukumo wa kutosha. 6, vyombo vya habari na media za kimataifa. Kwa muziki kuwa mkubwa kimataifa, unahitaji support kutoka kwa vyombo vya habari vikubwa kama Trace, MTV Base na Boomplay. Tatizo ni kwamba muziki wa Burundi bado haupati nafasi kubwa kwenye majukwaa haya. Hii inaweza kuwa kwa sababu ya ukosefu wa mahusiano na wadau wa media au kutokuwepo kwa wasanii wanaosukuma kazi zao kwa nguvu katika soko la kimataifa. Hitimisho, muziki wa Burundi una vipaji vingi na wasanii wenye uwezo mkubwa, lakini ili kufanikisha safari ya kimataifa, unahitaji uwekezaji mkubwa katika production, marketing na networking, kubadilika na kwenda na ladha ya soko la kimataifa. Kujenga mahusiano na wadau wa kimataifa kwenye muziki. Kuweka nguvu kwenye SEO na digital marketing ili kuongeza visibility kwenye mitandao. Ikiwa hatua hizi zitafuatwa, kuna uwezekano mkubwa muziki wa Burundi ukaanza kupenya kwenye majukwaa ya kimataifa kama ilivyo kwa Nigeria na Tanzania.